Na hayo yakiarifiwa, baadhi ya wananchi mjini Kampala wametoa maoni yao kuhusu jinsi mchakato wa kutafuta kura ulivyokwenda na ni lipi la kufuatia. Yani wale walikuwa wanataka nini kiti cha president ya Uganda kwa mara huu walikuwa watu 11, waume 10 na mwanamke 1. Ndio walikuwa wanapiga kampeni na kampeni zimeisha. Sasa tunaelekea tu kupiga kura, na hii kura hii kampeni zilikuwa hazina matatizo mengi, isipokuwa kulikuwa machache wale ambao walisema sijui hawana raha ya kupiga kampeni zao, lakini zimeisha. Kulikuwepo matatizo, lakini matatizo machache. Na kwa kuona yangu, tukienda kupiga kura, najiuliza wana Uganda wakuwe na raha, wasifanye fujo, waende wapige kura. Tumeambia mtu ukipiga kura, piga kura yako, urudi nyumbani. Saa ikifika ya kuhesabu nini kura, enda uone namna kura imeendelea, na hiyo ndio tunategemea, ndio inafuata sasa. Kampeni imekwisha, sasa tumeenda kupiga kalulu. Kama kalulu imekwisha, tunataka peace. Ninawaomba tukue pamoja namna tumekuwa kwa kampeni, tukamaliza vizuri, lakini tulikuwa na magorogoro kidogo, ikaisha, tuchague vizuri bila shida yoyote. Nina salamia kwa ndugu wetu, wa braza zetu, wa sista zetu, tunapenda kuchagua kwa president wetu, lakini Mungu naomba asaidie tuchague mzuri. Kiti yote ilikuwa iko, tunaomba Mungu asaidie sisi. Watu yote walikuwa wanafirwa watu wao, lakini Mungu yote hiyo ndiye anajua. Lakini tunaomba Mungu asaidie sisi mzuri leo. Tuombe mzuri, hakuna shida, hakuna watu kufa. Mungu ndiye yote anajua. Asaidie sisi, tuombe mzuri, turudi nyumbani. Kampeni za mwaka huu hazikuwa mbaya. Kama unavyoelewa, kuna matatizo hapa na pale. Lakini kama wananchi wa Uganda, kitu ninachoomba tupige kura, tusahau tofauti zetu. Manake kura ndiye itakayoamua ni nani au ni vipi maisha yataendelea. Lakini tukikaa kusema kwa tutakuwa kampeni zikwenda hivi au hivi, haitotusaidia. Kitu muhimu tupige kura. Kampeni zimekwisha. Watu tunaenda kuchagua, tunajua hawa watu kama wanafanya vizuri vitu ya watu, utapata kalulu. Lakini kapa na kufanya chintu yote, sapa naenda kupatia wewe kalulu yetu. Kama zinaenda kampeni zinaenda mzuri, kama sina mambo ya COVID zilikuwa sawasawa, lakini kitu ya COVID kilifanyia mubaya kila mtu. Hapana government, hapana opposition. Hiyo Mungu ndiye alileta hiyo, lakini watu wanajua kesi yao. Mtu alikuwa anafanyia vizuri watu, huyo anaenda kupata faida kwa maneno ya kuchagua. Kama wapo anafanya kitu yote, watu hapana aenda kuchagua wewe.